Seveli Dynasty baya. Asala tawale, tawala. Ti Uhuru akona haja na mafuta ya wengine. Ashindwe na shetani mshenzi. Mimi sio mimi napitisha sheria, ni bunge. Mimi ni kuweka naweka kidole. Alafu mjinga anakuja kusema hapa ati mimi nafanya mambo ya hiyo siwezi. Na msiwe watu ambao mtasikia porojo. Let me tell you. Let me tell you. We've been here before. They chased out the old IEBC. If they think we don't have that time. If you have accepted all the rest of the results, let us accept the ruling. Maraga, don't interfere. And don't think that because our friends shout and we keep quiet, that we are scared of you. No, we are not. We are not. You've done your ruling, we have respected it. Let IABC do their job. Let them declare the date. And Raila, let us meet at the ballot. Kura ni kura, na tutakuja kuomba kama wengine. Mutupatie, mukose kutupatia. Ah, kwani mnafikiria dunia itaisha? Wacha story mingi hapa bana. Na wengine sasa leo wananipiga. Sasa mimi nasema, jameni mnanigonga mimi. Na mimi niliwaambia twende nomination, wananchi wataamua. Sasa wananchi wakiwaambia waende nyumbani, makosa yangu mimi ni nini? Mimi ni mimi nimefanya makosa gani? Na mimi si kutoka hata nyumba hii. Wananchi ndio wamepiga kura na wamesema wamechoka na wewe, wanataka mwingine. Sasa unanilaumu mimi namna gani? Si ni mwananchi ameamua? Au jameni kwa namna gani? Vile amesema yangu kwa ile mkutano yote ameenda, na sijawahi kuona hawa watu wa magazeti wakisema wakati huo ya kwamba ameongea vibaya. Lakini wakati mimi nimesema nimechoka na lazima nitamjibu, sasa inasemekana mimi naendelea kueneza hate against a man. Say what you may, I must do what I must. Asanteni sana. Deo mereie kuragwa wakaheti wakaire. Neguo. Nato tirago wago. Nato tirago wago. Wenzetu wanatafuta njia ya kuingia serikali kupitia mlango wa nyuma. Ati nusu mukate. Mimi nawaambia wenzangu leo waziwazi mchana, wenzangu, nusu mkate, hata slice moja hakuna. Hakuna hata slice moja, hakuna. Mukitaka shindeni uchaguzi, wananchi waamue. Kuirama inwe mayagai morete. Mayagai morete. Na muthenya umwe ni mukamenya ni morete. Bere ya ngai muthenya umwe ni mukamenya ni morete na kuhenio. Tukubali waamuzi wa wananchi, kwa sababu asiyokubali kushindwa sio mshindani. Na msitusilaumiene, huyu ndio alifanya mimi nishindwe, huyu ndio alifanya mimi nishindwe, huyu. But to me it is an indication of the level of entrenchment of democracy in our country, ya kwamba mwananchi ameanza kuelewa na kujua, yeah, that the power belongs to him. Tumekuheshimu wewe, tumeagree, mumesema 60 days turudi kwa uchaguzi. Jubilee, we are ready. Na tunataka IBC watangaze siku. Na sasa, kwa sababu tunasikia wenzetu, ndio wamerudi kesi tena, sasa lazima tuwe na IBC mpya. Sini namna hiyo? We are not bothered with courts anymore. Koti wamemaliza kazi yao. Wamesema turudie.
Hao, si namna hiyo? Na wamesema IBC within 60 days. Bas. Tuagojea debe. Eh. Na tuataka siku itangazwe haraka. Haraka. Yeah. Kama hawa watu wanataka UN, waende wafanye UN wae agency wao, wafanye yote, sisi hatujali. Wakitaka kuita nani, maserikali ya wazungu hao hao, wakitaka kuita hiyo, wakuje wa supervise. Wakuje wakue observers. Lakini kura ifanywe na tume ambaye iko katika katiba la Kenya, na hiyo ni IBC. Waita hawa wazungu wote wakuje watembee huko, watembee na hawa mi. We don't care. We have nothing to hide. We have nothing to hide. All we want is for the will of the people to prevail. Nani waambie, nani liambia wa Kenya zamani, ya kwamba wenzetu hawana haja na chaguzi. Muko tayari au mko tayari? Muko tayari au mko tayari? Muko tayari jameni, hamko tayari? Muko tayari? Ebu nionesheni kwa mikono ni wangapi wako tayari, wako tayari, wako tayari, wako tayari. Wasituchezee hawa watu bana. Waamuzi wa mamilioni washinda waamuzi wa watu tano. Na tukimaliza na uchaguzi, take the hand of your brother, take the hand of your sister and shake it and say amani, peace. Mtu akisimama hapa aseme, and truly when I remember Father Cormac, when I remember Conk, when I